big machine. Tuko na KRG the Don. What am I here with? Boga. Okay bro, kuna one question in like a ringtone. Will you have a dinner with KRG or 1,000 Kenya shillings? And ringtone choose 1,000 Kenya shillings. So, comment yako ni gani hapo? Ringtone na poko. Ringtone la poko. Kijana mwenye ana Mercedes na number plate ya Malawi. Unamsikia tu bila anahangaika kwa na shida ya pesa. So anaona kuliko akuje nimpe wisdom. Anaona tu achukue 1,000 aende akavute gamu. Umenielewa? So, ukiona mtu anapenda pesa sana, small money, hata pesa iwezi saidia mtu. What is 1,000 kwa hii nchi? Yaani unaona vile Ringtone anahangaika, yani anaona maisha yake yote aweke kwa 1,000. Asikuje kutana na mtu kama mimi, hata tu akuja anusie marashi. Wacha hata kukula dina, akuje tu anusie tu pepo wa kukaa karibu na buga. Wewe unaona vile unafurahia? But bro, 1,000 Kenya shillings kusema ukweli kwa mtu wa ghetto, that's a lot of money. Yes, kama Ringtone. Sijamalizia. So bro, akipata mingi taharibika ubongo. Bro. Si unampata? Nampata bro. So wacha Ringtone aendelee kupambana kwa wale pilipili na ndimu. Na asijali ndamtumia, hata anashindaga amepiga simu yangu sishiki. So ukiona ananiponda hivyo anajaribu kupata attention yangu, na ni mzuri ameipata. Umemsaidia, wewe ndio umemsaidia mpaka ukanifikia ni mjibu, kwa sababu vitu vya Ringtone anaongea siwezi sikiliza mimi. Siwezi hata para 1 second ya kuenda kusikiliza kitu Ringtone anaongea. Mtu yuko 55 years hana hata mtoto. Hata mtoto tu, hata wakubandikizwa. Surely. Bro. Hana mapya vile, hana mapya. But bro, Ringtone has a Mercedes in Malawi number plate. So inamaanisha ako na do bro. Yeah. Ako na do. Wewe uko Kenya unaendesha gari za nchi nyingine na unasema uko na pesa. Na wewe ni Mkenya. Na hujawahi kuenda hata hiyo Malawi. Wewe una akili timamu kijana. Wewe unasikia ile kitu unasema? Mtu yuko Kenya hajawahi kusafiri, hana hata passport. Mwisho pale amewahi kwenda Tanzania na anapita na kipande. Alafu wewe unakuja kuniambia ati yako na pesa. Hizo si zile gari zimeanguka huko Malawi, wanamsaidia tu kama msaada. So hizo si zile nini mzigo moto ile si ndele sala kasapuni hizo ama ndio hizo mizigo moto. Ni mizigo moto huyo. Bro. Huyo na wale wasanii wa Tanzania same WhatsApp group hawana gari. Wanatoa usiku, zinatafutwa. Bro, okay. Ringtone la poko, nitakutafuta. Unakuja kuongea mambo ya mtu kama ule, bui gari umekata ni pesa ngapi? Wewe ukisema ukweli gari enye niko bro, ni hawa. Ya kama 20 million kusema ukweli sunroof ndo hii. Unaonaje? Si yani angalia gari tuko kwa baridi ya kile huko ndani. Unaka kama ndege, yani unaka kama pilot. Hebu angalia distance pale kuna mahali niko. Bro, niko kwa ndege. Ringtone kusema ukweli hapa, KRG yako la pesa. But nitakutafuta part 2 bro, we are out. Na hata hii kwa sawa, hata hii sikununua, imagine. Kwa nini ulikopa? Hii nilipewa zawadi tu. Tuko na KRG the Don. Buga nani amenipa hujauliza sasa? Ni nani alikupa mse baba? Babu yangu. Kwa nini baba? Abi yako hakuna hela aje? Sikiliza, mimi nakula ya wazee, babu. Sijaanza kula ya baba. Alafu bado mimi nahangaika natafuta. Bado sijaanza kukula yangu. Yaani by the time namaliza ya wazee, nikuje ya baba, alafu ndo nianze kula yangu mimi. Miaka tutakula miaka 650. Ndio nikiwaambia tuko na budget ya kukula miaka 650. Fikiria. Yaani mimi tayari niko na miaka 30 na sijaanza kukula ya baba yangu. Nakula ya ule kukaa. Kusema ukweli bro. Anaitwa Motrex. Ushaka Google jina Motrex? Anta Google. Bado kusema ukweli KRG, wewe ni mreti. Lakini Ringtone si mreti. Nisikilize. Sio shida yangu mimi kuzaliwa, wewe kuzaliwa pahali ufai.
Ungeambia mzee zuia nikae kwa magoti paka upate pesa. Wewe uliharakisha kutoka kama mweu. Bro, yangu kuzaliwa pale mimi nimezaliwa na wewe ungechagua pale nyingine. Wewe chagua mwanangu, ushazaliwa. Sasa makosa mpelekee babako ndio umtandike kwa sababu yeye akakutoa mahali ifai. Kanogewa tu huko kwa ghetto. Bro. Okay, we are out.